Huenda rais wa taifa hili la Kenya William Arap Ruto, mtazamaji wetu, kujipata katika hali ya tahadhari na hali ya kiwewe, huku akiwa amepangiwa yafuatayo na naibu wake Rigathi Gachagua. Zaidi ya yote, Ruto ataingia katika supu moto, huku maelezo yakivuja akidai anachokifanya kisiri naibu wake Gachagua kabla ya mazungumzo ya bipartisan hapa nchini Kenya. Kwenye taarifa hizo na nyingine za mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu. Licha ya mipango ya majadiliano hayo kuanza nchini Kenya ama chini ya uongozi wa aliyekuwa rais wa Nigeria Olusegun Obasanjo, baadhi ya viongozi walio karibu na rais William Samoei Ruto wanapinga mazungumzo yoyote yasifanyike. Kwa mujibu wa mheshimiwa David Kosing wa eneo bunge la Pokot Kusini, naibu rais Rigathi Gachagua ndiye anayesimamia wale wanaokataa mazungumzo na Azimio. Mbunge huyo wa bonde la ufa Azimio alidai katika mahojiano ya kipekee na chombo cha habari cha ndani kwamba rais anashambuliwa na naibu wake. Alidai kuwa ili hali Ruto anavutiwa sana na mazungumzo na anataka kuunganisha nchi, Gachagua bado anapinga suala hilo. Ni taarifa ambazo tunazidi kuzifuatilia mtazamaji wetu. Hivi punde nitakuwa narejea na taarifa zingine zaidi, lakini swali ni je, wazo lako ni lipi wakati naibu rais Rigathi Gachagua anazidi kupinga mazungumzo hayo, huku rais wake yeye akitaka mazungumzo na kinara wa Azimio la Umoja? Toa maoni yako hapo kwenye comment section na wazo lako. Hivi punde narejea na taarifa zingine zaidi.